tunakuwa tunakumbuka rahisi mambo ambayo tumefanyiwa na Mungu ambayo yanatufaidi sisi, lakini inakuwa ni vigumu kwetu kukumbuka ni wapi Mungu alijitukuza kuwa Mungu kwetu. Na mara nyingi tunaona Mungu alijitukuza kuwa Mungu kwetu ni wakati tulinusurika kwenye ajali. Mara nyingi tunaona Mungu alijitukuza kuwa Mungu kwetu ni wakati tulipona magonjwa. Mara nyingi tunaona Mungu alijitukuza kuwa Mungu kwetu ni wakati tulipata mchumba, tukaoa au tukaolewa. Hapo ndo ambako tunaanza kuona Mungu alijitukuza kuwa Mungu. Lakini nakwambia, siku ambayo Mungu alijitukuza kuwa Mungu kwako ni siku ambayo alikutoa kwenye utumwa. Ni siku ambayo Mungu alikutoa kwenye dhambi. Ninakwambia hata upone mara ngapi, hata ufunguliwe kutoka kwenye mapepo, mizimu, nini, sijali umefunguliwa nini, lakini siku ambayo uliondolewa kwenye utumwa, hiyo ndio siku kuu. Kuna siku kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio siku kuu kuliko siku zote. Wakristo wanasherehekea happy birthday, happy nini, mwaka mpya, mwaka nini, nimeeneza mwaka mpya pamoja na mke wangu, nimemaliza miaka 2 pamoja na mke wangu hivi. Haijalishi. Haijalishi. Watu wanathamini mambo ya mwilini kuliko kuthamini mambo ya rohoni. Watu wanathamini vitu vya mwilini, vitu visivyo na maana, vitu ambavyo havina kichwa na miguu wanavithamini, lakini wanashindwa kuthamini siku ambayo Bwana mabwana aliwatoa kwenye utumwa. Unakumbuka? Je, unakumbuka? Kumbuka. Haleluya. Ngoja niwasomee kitabu cha Kumbukumbu, sura yake ile ya 5, aya yake ile ya 15. Biblia inasema hivi: kumbuka mlikuwa watumwa huko Misri, na Bwana Mungu wenu aliwatoa huko kwa mkono wenye nguvu na kwa mkono ulionyooshwa. Kwa hiyo Bwana Mungu wako amekuagiza kuiadhimisha siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka. Alafu Bwana anakuambia kwamba kwa kuwa yeye alikufanyia hicho kitu, umwabudu. Siku ya Sabato ilikuwa ni siku maalum ambayo Bwana alikuwa ameiweka kwa ajili ya yeye kuabudiwa. Na ndio maana naambiaga Wakristo, unaposhindwa kwenda ibadani umetenda dhambi. Sijali unaomba, sijali unanena kwa lugha 20, 40, sijali unanena kwa Kifaransa, je parle français hivi na hivi, sijali ikiwa kwamba